Taarifa ya kusikitisha ukiangalia ni kwamba kuna juhudi za kuweza kuokolewa kwa ndugu yetu mmoja ambaye katika siku ya leo alikuwa amejirusha katika kile kivuko cha Nyali pale, na Francis Mtalaki pengine atupe kinachoendelea kwa sasa kabla kuweza kwenda katika maeneo mengine. Shughuli za uokozi ziliweza kufika kama unavyoona, basi ni baadhi ya yule ambaye ameweza kuja kuweza kuokoa na kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kuokolewa akiwa hai. Kwa sasa kinachoendelea ni kwamba wale raia ambao wameweza kufika kwa haraka kuja kumuokoa wameweza kumzingira pale, na ni katika shughuli za uokozi ambazo zinaendelea kwa sasa. Shughuli hii basi hatujaweza kufahamu ni kwa nini bwana huyo akaweza kujirusha katikati mwa kivukio hichi cha Nyali Bridge ambacho ni kikubwa sana, ukiweza kuangalia kwa upana ndio hicho kikubwa sana. Na wakazi wanasema kwamba alikuwa amesimama upande wa juu kule ambapo ni magari upita, abiria wa Kenya mbalimbali wakaweza kuingia na kutoka jijini, basi akaweza kusimama pale, lakini baada ya muda si muda akaweza kujirusha, na hapo ndipo aliweza kuzua umati huu kuja hapa. Kwa sasa hatuwezi kufahamu ni kipi ambacho labda kimemsababisha yeye kuja kujirusha hapa, na ikiwa ni siku ya wapenda nao sababu ni ipi, na kwa sasa ni shughuli za uokozi, na tunataraji kwamba wakati wote maafisa wa polisi wale wanaohusika na shughuli za uokozi waweze kufika hapa, kwani kwa sasa bado hawajaweza kufika katika eneo hili. Na tunaarifiwa kwamba na wakazi kwamba amedinda kutoka, sijui sababu ni nini, anasema kwamba anataka kujitoa uhai. Hizo ndizo semi kutoka upande wa chini pale, lakini jinsi wakazi wanavyojaribu kila wawezalo ni waweze kumuokoa na aweze kutolewa akiwa hai. Manake tulipofika hapa Rashid, mwendo wa dakika 15 zilizopita alikuwa mita 100 kutoka hapa tulipo, na utaweza kuona kuna kuta pale ya daraja hili la ama kivukio hichi cha Nyali, ni kwamba alikuwa ananing'inia na kuonyesha kwamba ana ustadi wa kuogelea. Manake alikuwa ameweza kutoa kichwa kilikuwa juu, na inaonyesha kwamba jinsi eneo hili lilivyo kwamba liko ndani sana, lakini aliweza kupaa juu na kuonyesha kwamba ana ustadi wa kuogelea. Lakini yeye mwenyewe anasema kwamba alikuwa anataka kujitoa hai, kulingana na baadhi ya wakazi ambao wanasema hapa kwamba hataki kuondoka hapa kwa sasa. Ndio hayo yanajiri, Rashid, iwapo na mengine basi niweze kuregesha studio.